Hello guys, nataka kuonesha jinsi sniper inakuaga na speedy sniper, how to do this the sniper for Free Fire. People's not do the sniper because she's trash. I'm gonna show me how to do the sniper speed. You kill faster. Hawa ndio watu wenye tutaenda pigana na hapo. Hawa watu wanaona hapa. Kuonyesha kwanza remix enam Acha twende sasa. Ina pulu kawatu. Ay ay. Ay. Jamani ngikaponda kitu. New antenna. Yeah. What to catch?
kila mtu toka na shambulia kwa mshua. Kasi kwa uta kwa kule ani tena Kujivicha hapo kuma pembe hata ituku kujani Kwa mbo kujani Yeah, Jesus Christ, that's not fair. Let's make that shit. Let's go right here. Free fire. You know the name? This is name Free Fire. Kilizanga mbora huko. Kupatia kamtu. Kona ile bisesi ya mkubwa Entra tu kia pata hivi kwa kwa zaidi. Kona ba, ndio kwa bitana, kuna dizi. Ingine tena.